Swala maa, leo sasa Diamond Jubilee Hall kubwa kuliko ndogo kuliko wamekula dabali tapibe. Nani tena? Halo, nani? Hamisi, mzee Kilomoni, mwamba usiotikisika. Swala maa, mzee Kilomoni siye wananchi, sandalende chipolopolo kinda kitaki, tunakombea dua uwe na afya tele, uishi miaka mingi, uwe na msimamo, uweze kusimamia haki, uwabane korodani mpaka weleo unaweza ukawa bilionea na usiwe na cheti hati. Mzee Kilomoni, hebu acha mambo masikara masikara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious kidogo. Nasikia leo kubwa kuliko Diamond Jubilee hupo. Asanta, nakuweka pale mbele kabisa na babarizi moko. Mzee Kilomoni, utakuja na